Y llueve. Ni nywele. Eli mekata dredi zangu. Lakini niko nazo just in case kiumane mimi narudisha tu. Niko nazo nimezieka kwa hao. Hata I think nikirudi home nitawaonesha kwenye nimeziekelea. Togaithie tagaithie siro uhoro waku. Uhoro waku mudu kuitwa Robinson Shege. Musenene kwa wajiko wawaya. Watu wa Mombasa watoe hiyo bana wananiandika wajiko wawaya. Ama niende Mombasa nipate kuna kuanga na wajiko wawaya aki. Funda. Awi. Kuri kana ndira hikire maga hikire tura tirira geria wakanitha. Oh my god, unajua karango alicheka zenye tuliambiwa you may now kiss the bride ni madira hithukirwo ta ngima hiu anki mpaka karibu anitoe lipstick yenye nilikuwa nimepakwa yenye itokangi Charity. Sasa kiwanji unakuanga karemba. Ukiniona kama nimefanya makeup ama nimeoga vizuri, si ati saa hii nimetoka kulala. Tarekega kule hoho. Najua sasa huku lazima niende na huku nje nikatafute hoho, dania. Mwenda fatana huko kwa kuna dilio nania. You look so good, asante sana. Mimi ni sauti yako hunirai. Asante sana zaidi, asante zaidi. Ate uraje dredi mwadhie. Urejire dredi mwadhi na nikule mwoku menteini. Ni sawa tu vile tu mutasema. Najua nitaambiwa maneno mingi. Masanena kuna jua tu utasema vitu mingi zenye azifai. But mimi reason yangu ni kama tu. Mimi vile nilieka hii kanyoro kangu. Nikaeka hiyo nikona reason. Na nikona reason ya kuzinyoa. Na hiyo ya dredi nimesema. Nimesema. Kama munaingililia huyo baba Talisha. Who am I? Yada tongole to itego si idira dia de anemuni. Anemuni tondu ndira kire kwa ngihomo kongo gai. Yo. Eke ikoti kiega. Rafa tara gutinda ti ukihali uthi uga visit mundu mwina mundu hau. Andure marauga no muko boye kona ni twirora nagira uguo mweri. It's okay. Iyo voice. Sia kwa uwe ina ni maliza. John Wanjura san. Nini zilinyolewa? Nilinyoa dredi, sina dredi kwa kichwa, niko tu na kanywele. Nilikata nikabaki na nywele. Don't confuse our enemy. Uwezi nyoa dredi. Nimenyoa dredi, sina dredi. Manake niliambiwa dredi zinaweza maliza nini nyota ya. Nakuanga ka cute, ni vile tu kalipeana. But sasa alipeana story ati vile alikuwa na date wa mama wamemweka mama mwingine. Ah, sitaki kusikutaka kusikia story yake tena. Nili cut off kabisa. Ndiyedete mudu munini agi corona maudu tama ndiyedete. Wajiro wawa ya zana sasa nimeishi kutamani kukusalimia. Just saying hi, nimesalimika. Uongo dredi ni za urembo tu. Ok, mi niliambiwa hivo. Na ukweli na, niko na uhakika nilikuwa na shinda tukichukwana na elephant. Tunashinda tukikosana na yeye. Tunashinda tukikosana. Ami nikaona. Nana kumali ya dejire. Hidi totora dogo. Dogo, gai, niginyage makaka. Agitidanyi tetatakana. Mwana vitu, I too love you more than ele. Leule. Dina kikira kumwania vete todo mungu wabia kugande ya ara hivi. Mamosebere, he's so cute by the way. Na mimi umpenda sana zaidi. Sakini yekia, ananiimbia. Mkwanga tu wow. Lakini alisema kona, aufai kupeana story yako yote ya tunapena. Kuna jama mwingine alikuwa ananikatia kitambo. Alikuwa haku ameanza kunikatia. Alikuwa anataka kuniongelesha. Alikuwa anataka, anaplan kunikatia. So, akikuja kuniongelesha, anakuja bala atafute 2 points ama vibes ama nini mistari. Bala atafute, alikuwa anakuja kuniambia. Kuna msichana hapo ananitaka na mimi simtaki. Funda. Ai, sorry. Nugu.
Kwani unakuja kuniambia ati kuna kwanza hedi ajulia ati atena mwili turanya dahana ni ndiramwenda jeki atia. Saa hiyo akikuja kunikatia mimi nilikuanga nimemkrashia. Afu aroka kwa siamu ikiogedaka atera rugano hau. Dakira jire iri kunjuria niki kiratuma ndimukire. Na ni udeire muceni atena mwili turanya ndajike the bajarume amona atamarendwo muno. Nugu. Mi ufai kuongea sasa wa mshebe alinibuth vile alipeana hiyo story elisi ni, niende na nisinge kuwa na mjua elitu angeogojea nikatia ni kama nitaingia box alafu hundi juange hiyo story kama niko huko juu kama usha kwa jugari teisha happen na unajua hizo mastori zingine baadaye unasameheanga mtu lakini kama hujui mawana ya tafuda fiyo nijega sitakuwa natusiana nimeamua sasa maybe mkinikosa kosa TikTok na soma mama yao ni kiofu guguru yes nitakuwa nasoma eko mudhe kwa kwa room. Sasa haki nimekumis TikTok umehepa sana na wadaiseni. Kwa tuma mbo shiketu mimi nikopua baba Talisha atefunda sana. Kwani baba Talisha anakuwaga huku. Ama mume fake account. Yani mume fake account ya huyo mzee. Haki haki si mtafanya apatwe na depression. Vile huyo mzee. Sitaki kusema anakaanga poa lakini. Niage nagi ya niko inatole boto wake kuyo. Unifurahisha tu. Lakini kwa nini mfungue? Kila mtu naona amefungua account babatalisha. Hei. Kamu kwa mwana aguruki. Hei. Ndi yoro siyole ona ige mweta digi mweta toduri uwe. Maiza maige mahiki. Inya galfu. Meo babati. Nataka atina kukua na kukulea mtoto wako like mamake. Oh, nataka anipende sifunda. Ule magogo ikarajia na adwa nyune kana kende. Dre muthuri ucio dinge ikania. Inge moro magagora. Hata mimi nataka kuvikwa nchini wawe. We unaamini kuna Mungu ama unakaa kioi? Wewe nini gayo ginyeti ya unatida twareri maudu mamu senene kufunda. Nie kaudu wadhe onami humu inodera huthira no gai. Mimi ndio nidiba account yake. Aki it's so bad anyway. Koroni utaithikira na kuenta baba Talisha well and good. But I'll advise that man. Asiyoe. Aoka kumulehera kanua ni yarume. Aka ukwela. Ayi muru notake fatikuwe herera. Ulehera ki. Hii. Ulehera ki. Ai. Ani edigi era atika kuinge moro ma inyui. Wajiro yaitheka. Ai kuna wedding. Ati kuna wedding iliisha. Tulifanya. By the way, ni ata nilikuwa nimekuja kuongelelea hiyo story.